kesho ni siri. Nimekuja kwako na shida yangu moja. Na shida yangu ni kuhusu mke wangu mimi. Kusema kweli mganga, mke wangu nampenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Na nampenda kuliko hata mama yangu aliyonizaa mimi. Mke wangu ameanza kupiga kelele. Baada ya kupiga kelele, mwisho wa siku amekuwa chizi. Mganga, sijui chanzo ni nini mke wangu mpaka anakuwa chizi. Kusema kweli nimevurugwa. Naomba nisaidie arudi kwenye hali yake. Nakuomba. Kama nikwambia jambo moja. Hiyo kesi ya mkeo ni kesi nzito sana. Lakini pia mkeo ametaka mwenye kuwa chizi. Hivyo basi, mimi siwezi kumsaidia. Ni bora uachane hilo jambo, ufanye mambo yako. Wewe hata lamu hujapiga, unaniambia kwamba mke wangu ametaka mwenyewe kuwa chizi. Hii inaingia akilini? Na kwa nini wewe mke wangu? Hebu acha utani basi mganga, naomba unisaidie kwa hilo. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Sijawahi kukosea hata siku moja katika kazi yangu hii ya uganga. Mke wako ni mwembamba, ni mweupe kidogo. Anaitwa Zaluna. Au sio huyo? Ndiyo mganga. Kiufupi siwezi kumsaidia, maana hawezi kupona. Asa mganga, mimi naondokaje? Unajua nyewe wataalamu mmewekwa kwa ajili ya kusaidia matatizo yetu. Naona? Sasa mimi nimekuja kwako ili utatue matatizo yangu, unaniambia niondoke. Wakati matatizo yangu hujatatua. Mganga, naondokaje? Aisee, naomba tuelewane Kiswahili. Nimekuambia mkeo hawezi kupona. Narudia tena, mkeo hawezi kupona. Naomba utoke nje. Mimi siwezi kutoka kabla mke wangu hajapona. Natokaje yani, naondokaje, naenda wapi? Nimekwambia naomba uondoke. Kuondoka gani mganga? Kuondoka gani Na maanisha utoke kilingeni kwangu. Kilinge gani? Kilinge gani Unataka kujua kilinge gani Si ndio? Unataka ukijua kilinge gani? Kujua nini? Toka. Kesho ni siri, kesho ni siri, machozi yangu hayaishi. Mdogo wako ni jao sana. Anatufuatilia kama vile mimi mume wake au mpenzi wake. Hii nyumba tutaiona ya moto tusipofanya jambo. Na mimi sitaki kabisa hilo litokee. Na kama vipi, tuachane. Nyenze, unaongea nini wewe? Je, nikwambie kitu? Au unataka nikuahidi kitu? Pashmina kama mimi ni dada yake, katika nyumba ataondoka na ataama. Hilo swala la kuachana mimi na wewe litoa kilini mwako. Tatizo sio mimi, tatizo ni mdogo wako. Hii nyumba atakuja kutusababishia matatizo. Na mimi sitaki kabisa. Kama vipi, tuachane. Vipya? Kuna nini kinaendelea?
Jamani, sinauliza nyinyi. Wenyewe. Karibu. Odi. Sasa hizi bosi. Safi, kwema. Samahani bosi wangu. Nimekuja hapa nina shida kidogo. Shida pikipiki yetu hii. Maana wiki ya 3 sasa bosi wangu hii pikipiki kiukweli inanisumbua sana. Kwa hiyo najua kama nadaiwa, lakini nilikuwa nataka kuomba uniazime kama shilingi 30 bosi wangu nikaweke sawa pikipiki yangu ili niweze kufanya kazi bosi wangu. Lakini wewe unajua kama hii pikipiki ya mkataba? Ndio naelewa bosi. Naelewa. Sasa mimi nahusika nini na matengenezo ya pikipiki? Hapana, hahusiki chochote, ila nimekuja tu yani kwamba yani kama ukunikopesha bosi wangu, nikopeshe. Nisaidie kwa hilo. Nimekwama. Na mkataba wetu unasemaje? Wiki ngapi usipoleta hela mkataba umevunjika? Ndani ya siku 3. Siku 3 bosi. Naomba funguo. Sasa bosi, nani funguo na hela? Mimi nafikiria hapa mkataba mimi na yeye tumemalizana. Lakini bosi, mambo ambayo yanazungumzika tu. Unajua wewe mtu mzima. Sawa. Sio lazima nipaze sauti kila mtu akasikia kinachoendelea. Mambo uende. Lakini sawa. Kesho ni siri, kesho ni siri, machozi yangu hayaishi. Kesho ni siri, kesho ni siri, uchungu wangu unalia. No. Asante. Nauliza nini kinaendelea, naona sijibiwi. Tungoza kubadilisha nguo kwanza. Kesho ni siri, kesho ni siri, machozi yangu hayaishi. Kesho ni siri, kesho ni siri, uchungu wangu unalia. Rafiki yako kwa wivu usiona mwisho, ameshika nyumba ya maumivu na usingizi Pole sana Misoya. Hakika hakuna mtu anayejua siri ya kesho yake. Hali ya Zaluna inaniumiza sana. Napambana kutafuta majibu ya maradhi yake, lakini mambo yanazidi kuwa magumu. Inauma sana. Shemeji, natanguliza asante sana, lakini hapo unavyoniona nimechoka mwili, akili, mpaka sehemu za siri zimechoka. Uweze amini hapa nimetoka kwa mganga. Mbaya zaidi, namwelezea kuhusu hali ya mke wangu, anaambia kwamba hawezi kupona, ametaka mwenyewe. Shemeji, ametaka mwenyewe nini? Na kwa nini atake mwenyewe? Kwa nini awe mke wangu ndo ataki? Mimi nachoka. Nimejaribu kumuulizia kiundani zaidi, kanifukuza kama mbwa, anaambia nitoke. Mganga amenichanganya.
Sio siri hapa, nimechanganyikiwa shemeji. Da. Inatisha, inauma, inaumiza sana zaidi ya uchungu wa kuzaa. Ila usikate tamaa shemeji yangu. Mimi nipo pamoja na wewe. Tutakuwa pamoja na wewe kwenye kila hatua. Sitakuacha nyuma. Zaluna ni mdogo wangu mwenye historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Hivyo basi nitapambana kadri ya uwezo wangu ili Zaluna apone. Ila Mungu ndiye anayepanga yote. Hivyo basi usijali shemeji, kuwa na amani, Zaluna atapona. Sawa shemeji. Acha mimi niende. Mungu ndio mjuaji wa kila kitu katika maisha yetu. Ameficha siri ya kesho kwa kila mmoja wetu. Hivyo basi, siri ya kesho ni kumwomba Mungu atupe uzima na atujalie pia. Shemeji, mimi acha nikapumzike. Nasikia nimechoka sana. Basi sawa shemeji. Nakuacha ukapumzike. Kesho ni siri, kesho ni siri, machozi yangu hayaishi. Kesho ni siri, kesho ni siri, uchungu wangu unalia. Rafiki yako kwa wivu usiona mwisho, ameshika nyumba ya maumivu na usingizi umemkataa. Mume wako hapati njia, kila hatua ni kuanguka. Macho ya watu yanacheka kwa ajili yako, anamsema. Kila biashara anayoanzisha haitoki, inazama taratibu, anabeba lawama za watu na roho yake inachoka. Ukicheka leo, kesho ni siri, kesho ni siri, machozi yangu hayaishi. Kesho ni siri, kesho ni siri, uchungu wangu unalia. Rafiki yako kwa wivu usiona mwisho, ameshika nyumba ya maumivu na usingizi umemkataa. mume wako hapati njia, kila hatua ni kuanguka. Macho ya watu yanacheka kwa ajili yako, anamsema. Kila biashara